Hi guys, let's get to the point. Nataka kupea hao watu warning wenye wako Kenya, especially wenye wako Kenya. Hata mimi ni Mkenya, sasa mimi si Mkenya. Lakini mnajiwekea tabia mbaya sana. Kila siku kiamka, oh Maureen, nisaidie na 10,000, nataka kwenda outing sadi. Wewe ni mwenda azimu. Wazo ile life tunakaa huku. Ile tu unajivumilia at least una life smart. Ukikaa tu nipe 10,000, oh sijui eti nataka pesa za nini? Eh, nipe mkopo. Naweza nikupe mkopo mimi ni kwa bank. Enda hii kuchibangu kwa chie mkopo huko, utalipa huko. Mista kiwazimu wenu hata kidogo. Just do your work easily. Kama sasa nimetoka nje kwa nikanguo. Nasikia joto, sweat na tililika everywhere. Kukakaa na hao Arabu wajinga sana. Mtu akikaa huo, thali, jibi, shili. Nipikie gahwa sijui nini. Ama huo mwanasikia tukisema tuakula Pepsi huku na kubo zumulazania. Life ni smart sana. Eh? Ile kitu ungetaka kuambia. Hata nyi kujeni huku Gulf. Ujie pia zinatoka wapi. Simulatema tulikuja majuu, hata nye mkukuja mjue yu majuu ni gani. Sabu kia siku mkikaa wako majuu, atisijua mekua supu. Lili, kama nimekuwa msupu, niliwaambia ile kitu imenifanya kuwa msupu. Tumieni Clorox. Clorox inaita kufanya kuwa msupu. Sasa tukujifema ushinda ukisema Maureen, na kuna ukivalia vya expensive, well and good. Navalia pesa yangu ya kutukalia na Warabu, kulala 3 hours, you're not sleeping, and you're there seated down. Ukikaa Maureen ukikame niletee simu nikuletee simu wajua natumia simu gani natumia kabambe hata sasa ni tabia madam nimechukua nikurekodi hii video ndio utie akili mimi sitaki kusumbuliwa akili tena nikiwa Kenya mlikuwa mnaniita ke Maureen mwajitaka ke wajiko lakini after I came here nimekuwa baby siku hizi sema mrembo sema kasuku sema Maureen sitaki kuitwa baby don't talk babying me I don't want to be babied by anyone. Just live your life, I live my life. Siku shindapa tukisumbuana, umekuwa natambia mbaya sana. Nyi wenye ndio mnakatili mnasema, wasina lena garfu, wala kujiuza, na wewe mwenye na uweroga laika kore ya moshe, ne uwa gei hii, obera agiri kubi, wewe mwenye unaenda kuongerea, wasichana unasema wakutia kujiuza, wewe mwenye ndio unakuja kumwambia mtu, sema ka baby Maureen, sijui, usiniite baby mimi, hivyo vore ulikuwa najita kiwajiko, nikiwa Kenya, endelea kuniita kiwajiko, wana kimorini, jida otu wao baby ni. Stop babying me. I don't want that nonsense with you people. Inbox ukikaa sema mori watu wengine hata siku Kenya hata ungepita na mtu huyu hata hanga nisalimia siku hizi. Wananitafuta kama sijui kama nini. Mbodo akakore ni ene niko kadhiria hii utakalika mno. Kalike mori aka doka mnya nikie tole aka goko. Noka mnya nikie gitoya yako na rafu haya. Tado mwe sikitokia huko magoko. Sitaki ujinga wenu. Hata nikwambie, mnaita nileta ujinga tena, nileta ujinga wakuniomba pesa tena? Kukwa bado lika. Sitaki ujinga tena hata kidogo. Mwenye unasinda huko umevalia hivi smart. Si tunavalia mavera. Na hiki nimevalia hiki. Niki maternity dress. Kimaternity dress nasenda maternity dress mimi. Nikiwaambia nafanya kazi ya kuosha choo huku, hamuamini. Kazi tupe, unakakao unafanya kazi kwa ofisi. It is said that ukifanya kazi poa utie bidii ulipe pesa poa onaye uwezaba na odhere kuwore onawe ku Kenya ni diore mia mafuti dio tu masani die kahoa by the end of it will be smart like other people. Kila mtu ana sweat, una sweat, you are sweating everywhere now and then. Mimi nikiamka saa 10:30 kulala saa 9 wewe ushalala kazi yako ushangorota morning baby nita kiwajiko hicho ulikuwa unaniita hizo days acha kunita kamori baby saki baby I don't want anyone to baby me. Another thing, this goes to those men. Wanaume wana shida kushinda hapa waki ujinga Maureen I want to marry you. Stop marrying me. Saki kuolewa na wewe kwanza shughulikie familia yako. Haya kama nina haja ya kuolewa mimi hiyo time hata hana Kenya kwa Kenya wana shida. Kama bwanako wako huku nawe ni Mkenya. Kama bwanako wako Gulf, bibi yako wako Kenya. Wana shida hapo kuna a very big problem. Ila shida imeingilia hapo, au mabwana anakuja huku kwanza kukatia tusichana huku. Wakianza kutukatia na kupenda kukafanyika kukaendelea. By the end of it all, bibi amemwacha Kenya na watoto, anakuja kudanganya huku na mtoto na familia. Why do you lie you people? Do you know it is not good to lie at all? Just be realistic. Uko kiambia mtu ya this and this. Mimi kwanza wao ni crash as in unanitia wazimu sana. Bora kana familia yako yake ukae kwa ile matari ya hiku. Ndio kile matari ya hiku mevea dhuri na umone. Mtika yako rukio sio mwe na mwa. I just feel like I'm just like I don't know what I can do to some of these people. You have got very many problems. I'm a Kenyan sikatai na silingi ati ndio kuja Gulf. But that I wish I'm in Kenya right now. I don't wish to be in this life.
only that najivumilia, I'm just like, let me nivumilie for my better future. Lakini uko hapo, you're just there. Kwe nakahua vio gatwe, vio kare mifuti kwa modu. Yeah, life imekuwa high Kenya. People are complaining about it. But if you work hard, trusting God, ata God ata kubless. Ata kuna kazi nye unafanya, ata God na enyewe, anafanya hii kazi na kazi. Musa nchini kuja kazi ya ofisi huku, kazi yetu kushindapo umeshika watoto, sijuwe ndi oshecho, awa alabu wajinga sana, matusi kila siku and everything. But we think people we are tulikuja maisha rada. Kwa mingine naembe, maori na kuona wiko maisha ni rada, ati hata ukitawa Kenya huku wa hivo, umekuwa msupu kenda huko, oh mjinga sana. Nikiwa Kenya si kuwa msupu. Nimekuambia ukitaka kuwa msupu kama maori, tumia Clorox. Clorox is the best thing. Ina remove all stains, by the end of it all, you'll be like, wow. Lakini mwache ujinga tafadhali. Nikiona inbox nyingine ati sijui nataka kukopewa pesa, 10K. Ati mingine naembia, nisaidia na 10K, ati sijui simu yangu ilifanyika ikatendeka, ikafanyika nini? Ndiyo ifanya nini? Si pia uchukue passport uje Gulf ununue simu ya maana. Mama sikia si tukoe kutunatumia ma Samsung tunaenda kwa duka tunapewa. We just buy. Ukipa mshahara miezi miwili unashikanisha hizo dola na unachukua simu. At least to communicate na familia yako Kenya. Lakini ujinga kushinda hia, sijui kukafanyika kwa enda. I don't want that nonsense at all. And whatever I do to you, if you try again me, ha. Sijui nita kufanyia nini. Ukitaka loan mi si bank, enda kachukue loan huko Equity Bank. Kuna bank nyingi sana huko Kenya. Hata mi ningefurahia sana nikipewa loan na wewe. Nipewa pia wewe loan, nikule pole pole, alafu nitakulipa. Not a must that you are like ati nipewa loan. Mi sijakuwa bank. You people, you need to style up. Muna tambia mbovu sana. Tambia mbovu, mbovu. Iwe nye ndio kukatini kuongelea wasichana na kuja umalaya huku, kujuza, kufanya. By the end of it all, ndio muna ingia mindboxi za mtu. Hey, baby, hey, nisaidia na dhau katha. Kuna saido zitoke wapi? Lole mima futi kwa ukenyo na ayo menye heresu umaga. Kana wae pasipoti uke Gulf. Uka ikani na harafu wae ugea mtu. Na umenye kurebesha shi umaga. How can you be just like nipe pesa za kwenda outing? Nikupe pesa za kwenda outing, do you know, I'm always 2 years nimeka indoors, stoki mahali, I don't meet my friends, and you are there telling me you want to go outing. Unaakilizo ni wewe? Are you thinking? Think twice before you come to my inbox. Sababu kisha kamu kuneta ujinga ujinga na ufuzi mwingi, utakipata. Just giving warning. This is the first and the last time. Mumekuwa wingi sana, nimevumilia wingi sana, mukiingia, mukiingia. Nimesema staki kuitwa Maureen tena. Hivo ulikuwa nalitaki Maureen nikiwa Kenya ndira kuniita hivo. Saki kuitwa ati baby tena, stop babying me, okay? Nikiwa Kenya huko unaniita baby, wajitaka ke wajiko na ke Maureen. Vina habena kujitake wajiko na ke Maureen. I don't want any sympathy from anyone. Saki kushinda nikibebeleza, saki watu wenye na midomo mizuri kuniita ujinga ujinga wao. I don't want anything to do with that. Stay your life, I stay my life. By the end of it all, kila mtu atakuwa kwenye life yake pole pole bila upuzi mwingi. Huko Kenya umekala hamsalehe, unafanya nini? By the way, mimi na misugali sana. Kila siku nakula ugali na sukuma huko. Do you think I eat here? Ugali na sukuma. Sikuli greens. I eat those food. I don't know zinatoka wapi. Kukuzanya hata huwa zinadungwa mashindano sijui zifanyikeje. That's how I hear from people. But still I'm doing that. I'm not like eating that sijui nini nini. We pass many things. There's many problems here. By the end of it, or at least, you are making our future. But you are just there. Eh, manda uka search Maureen. Anajisa shiks mo Maureen FB. Ukisha ingia inbox yake, atakusaidia. Sahi, utanebea kana pia naro imekuwa bank. And then Equity Bank, and then KCB, and then everywhere else. Wakana odi wako obego, bukula si koba. Urano nyede kukobero ne mudu. Gora wona shio. You should stand up you people. Namwache ujinga mwingi. Mwishira ya gara, funi kwa shoguo. Nonsense.